Hello food lovers, wengi mliomba mpate recipe ya ule mchemsho wa samaki niliopost. Tupike pamoja. Tutaanza kuweka kipande cha samaki au vipande vya samaki kwenye sufuria. Kisha tutaweka viazi mviringo, weka kiasi unachopendelea. Baada ya hapo tunaweka maji kiasi kutokana na wingi wa supu unaopenda. Tunaenda kuweka kitunguu saumu na tangawizi pamoja na masala ya samaki unavipata kutoka Haraka Spices. Tunaweka kwa kiasi kidogo tu, sio kuweka nyingi. Hapo niliweka chumvi, nimesahau kuonyesha. Kisha tunaweka kitunguu maji, hoho na carrot. Na kisha tunaenda kuweka maji ya limau. Mimi huwa napenda kuweka wakati wa kuchemsha, kama unapenda kuweka mwishoni haina tatizo. Tunaweka pilipili mbuzi kwa ajili ya harufu na utachemsha mpaka pale ambapo supu yako, mchemsho wako utakuwa umelainika vizuri kabisa, ready kwa ajili ya kula. Unaweza kupunguza au kuongeza chochote unachopendelea, lakini unapata chakula ikiwa ready kama hivi, utamu guaranteed.